Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowasa amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Tangazo la kifo cha Lowasa kimetangazwa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Katika tangazo fupi alolitoa kupitia televisheni ya taifa, Mpango amesema kuwa Lowasa amefikwa na umauti katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Lowasa alidumu kama waziri mkuu wa Tanzania chini ya rais wa awamu ya 4 ya Jakaya Kikwete kwa miaka mitatu toka mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 alipolazimika kujiuzulu kufuatiwa kashfa ya Richmond. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku tano za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia hii leo. Mwaka 2015 Lowasa alikihama chama tawala cha CCM baada ya kukosa tiketi ya kuwania urais kupitia chama hicho. Alitumikia chama kikuu cha upinzani cha Chadema ambapo aliungwa mkono na kugombea urais na vyama vilivyoundwa na umoja wa upinzani wa Ukawa kwa wakati huo. Lowasa hata hivyo alishindwa katika uchaguzi huo na aliyekuwa mgombea wa CCM John Pombe Magufuli. Lowasa alirejea CCM mwaka 2019. Wasifu mfupi kumhusu. Lowasa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 na kufariki Februari 10 mwaka 2024. Na alikuwa mwanasiasa mtanzania ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008 akihudumu chini ya rais Jakaya Kikwete. Lowasa aliingia katika rekodi kama waziri mkuu wa kwanza aliyelazimishwa kujiuzulu kwa kashfa ya ulaghai katika historia ya Tanzania. Kufuatia kujiuzulu kwake, rais Kikwete alilazimika kuvunja baraza lake la mawaziri kama inavyotakiwa na katiba, na kwa ucheleweshaji mdogo zaidi akaunda baraza jipya chini ya waziri mkuu mpya Mizengo Pinda. Rest in peace Lowasa. Daima mbele, sisi nyuma. Pia endelea kuungana na